Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV. Thank you very much. Hebu wacha tusongele. Jana Rastafari! Jana Rastafari! Thank you very much, guys. We are here to mourn our sister Tami. We loved her so much, but God loved her more. Kwa hivyo, hapa, we don't want to call this as disruption. Tutaongea siasa hapa, but we need to go hapa, kusimama na my friend. My fan, she was my fan, I was her fan. That is why I'm here. So I'm here to support the family, to ensure that we give a decent send-off to our beloved sister. Na kawaida, tukimon. There is something that we have observed during this morning period. Kwa hivyo kwa heshima, tafadhali, mimi pia nimeelewa watoto ni walevi, lakini naomba, let us observe a 1 minute silence before I proceed. Please, watu wote watoe kofia, kwa heshima ya jamii and the family, we observe 1 minute silence, then niendelee. Please. May her soul rest in eternal peace. So please study. Mimi sio tu pesa na pendi. Mimi ndio soko kwa soko wote duniani. Kesho ni soko ataenda, mwingine ataenda. Kwa hivyo sisi sote tuko hapa ni maiti wetu. So enjoy life when you feel alive. Are we together? Kwa hivyo I want kwanza to acknowledge the support for all the big supporters, the big fans, the big followers. You have done a tremendous job. I've had a conversation with the family. We can still have a child over 3 million. Clap for yourself. Easy. You have been a part of the world from the 250 people. But keep it up, so. That is a good job. Even Obama, and his idea of what to do with me, this is what I achieved. So without wasting a lot of time. Yes, you can see that. Yeah, young. Pull in the center. I really want to see your man. But because most of the summer, you just need to help. So, maybe, look back to the door. Ya kusimanga na familia na marafiki. Sorry? Kwa na hiyo shika. So wadha na mwesti na lego chani. Nimebaba nitikidawa. Ya kusimanga na familia. Na pia unajua uchumi iko mbaya kidogo, si ndio? Hakuna pesa, si ndio? Bado nikaangalia vile wale hawana fea, vile watafika na hata wengine wafanye mazishi na wengine, si ndio? Alafu
wasanii wa reli wale mko kwa kiwanja, mimi nawaomba let us keep on preaching what our sister started. Our sister alikuwa na peace, love and unity. Don't just sing for the sake of singing. Sing while you give or convey a message. Kwa wale yuzi wako kule nje. Kwa hivyo, chose sikuta. So mimi sitoe breaking. So this is 200,000 Kenya shillings. This idea is to give the clinic and which one already given. Napia, kama kutakuwa na deficit watu watakwama, I'll still do wrong. Unajua mimi siko kazi. Tunakurudisha. Pesa bado imefungwa. Tunakurudisha. Ndio ndio tunataka kufungulia pesa yangu. Tunakurudisha. Kwa kile kidogo hiko tutakula pamoja. I love you guys. Thank you so much. Kidogo tu. Wakati ya soko ndani ya nyumba. Hao soko leo. Kuna naibie na family zia. Sababu nilikuita na nikauliza kama utoe nikuzindikishe ama nitoe unizindikishe. Kumesema uchumi ni mbaya soko. Mimi kristali ni kulima mdogo tuzidio. Kwa hivyo umetoa 200,000. Mimi na kusindikisha na 10% ya 200,000. Na kukongezia 20,000, itakuwa 220,000. Mimi natuwa 20,000 kwa pili, kwa tuna saisa isikio. Mimi itakuwa sawa. Na familia, isi sato? No? Kwa kusari. Hapo hapo. Franco.